E bana, unaambiwa kwamba chini ya jua na juu ya ardhi kuna viumbe wengi sana ambao wengi tunawajua na wengi hatujawajua. Nadhani kwamba hii ni kutokana kidogo na uzembe wa wanasayansi, na ndio maana sometimes wanasayansi wakishavumbua maneno waga wanakuja sometimes wanatupiga na mambo ambayo inabidi tuwaamini tu, sababu tu hao ndio wamevumbua bana, sasa inabidi sisi tuwaamini tu. E bana, lakini yote 9 la 10 ni kwamba nataka nikupeleke paka Australia. Huu mnyama ambaye unamuona hapa anajulikana kama the golden tail gecko. Ni aina ya mjusi ambaye anapatikana zaidi kule kaskazini mwa sehemu ambayo inajulikana kama Brigalow Belt kule Queensland katika bara la Australia. Na moja kati ya sifa yake kubwa sana ni uwezo wake wa kurusha maji kupitia mkia wake, kama unavyoona kwenye hii video. Na unaambia kwamba mara nyingi huu mnyama ambaye inajulikana kama golden tailed gecko huaga anafanya hivi pale anapohisi kwamba kuna adui ama kuna hatari fulani. Sasa hii huwa anarusha maji kama njia kuweza kumtisha adui. Na cha ajabu ni kwamba maji ambayo huaga anayatoa hayana sumu kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba haya maji yana harufu kali sana kiasi kwamba inaweza kumfanya adui kuondoka. Yani kwa harufu ambayo haya maji waga yanayatoa ni kama protection fulani hivi. Hakuna namna ambavyo unaweza kuvumilia harufu ambayo waga inatoka kwenye haya maji. Sasa ni njia ambayo huyu mnyama waga anatumia kama kujikinga fulani. Anapatikana kule Brigalow Belt, maeneo ya Queensland katika bara la Australia. Na ni moja kati ya vitu ambavyo nimehisi sio vibaya kama nikikusogezea ujue. Ni katika 411 za dunia, ndio hashtag ambayo wanacheza na kila siku ya Mungu. Inajulikana kama Ramakei.